Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube. Mimi naitwa jina langu Lazaro Ndorosi, ni mwalimu mstaafu. Mimi ndo mwenyekiti wa eneo la bao la kienyeji la Kiswahili. Hii timu ambayo imetoka mjini kwa kweli imetuletea mafunzo mengi. Kwa mfano sisi hatuna katiba, lakini tumejifunza kutoka kwao. Ratiba tulikuwa hatuzijui, lakini tumejifunza kutoka kwao. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza kutoka kwa wenzetu. Lakini kwa wilaya ya Chamwino mwamko mkubwa sana, kwa sababu eneo hili la au timu yetu mara nyingi tunatembea kwenda kucheza sehemu nyingine. Kwa mfano tumeenda Manchali, tumeenda Makoja, tumeenda Mvumi Mkuru, wote tunatembea. Hapa ndio Chamwino ya Mama Samia. Ungependa kuambia nini wadau mbalimbali kudhamini mchezo huu ili uweze kusonga mbele, ikizingatiwa kwamba mchezo huu ulichezwa pia na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Kwa kweli mchezo huu tulikuwa na changamoto nyingi, kwa sababu nimekuambia mara ya kwanza sisi hatujisajili, lakini bado naomba uongozi, kwa mfano mbunge, mheshimiwa diwani wa hapa watusupport basi kutusaidia hili eneo la bao la kienyeji na Kiswahili, na hasa kwenye vifaa. Unapoona mwenyewe mtangazaji hapa, tunakaa chini, tuna magogo ya kukalia wala sio viti. Kwa hiyo bado tuna vifaa duni sana. Ningependa waendelee kupenda mchezo huu. Kwanza ni wastarehe, kupoteza mawazo ukiwa na shughuli nyingine, basi upende mchezo huu, ni mzuri. Nikishuhudia hapa naona watu ni wengi, lakini wengi wao ni akina baba. Wito wako ni upi kwa akina mama kujikita pia katika mchezo huu wa bao? Ni kweli akina mama, ndugu mtangazaji, ni vigumu sana kufika maeneo haya, lakini niliwahi kumuona mama mmoja alijitokeza, wakaanza kumkemea, kwa nini mtoto wa kike unaenda kwenye bao la kienyeji? Basi yule mama akaacha, lakini kwa kweli hawana mwamko hasa wakike. Kwa majina naitwa Hussein Yusufu Furuji, ni katibu wa umoja wa wazazi wilaya ya Chamwino, na natoka katika timu hii ya Chamwino. Kwa sisi moja ya majukumu yetu kama katibu wa jumuiya ya wazazi nijue masuala ya utamaduni, nijue masuala ya michezo, na mimi ndio bingwa bao hapa Chamwino. Kwa hiyo leo tulipata fursa tukatembelewa na timu ya kutoka Dodoma mjini, kutoka Chang'ombe. Kwa hiyo tumekuja, tumefurahi. Hiki kinachofanyika hapa nyuma ni katika ile michezo ambayo ilisahaulika. Michezo mingine ipo ambayo ilisahaulika, lakini pia tunaenzi ule utamaduni, kwa sababu mchezo huu wa bao ndio moja ya michezo ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaipenda. Kwa hiyo wenzetu wamekuja na timu yao na sisi tuna timu yetu. Kwa hiyo tupo kwenye ushindani, na mwisho wa siku tutatoa matokeo ili tuweze kuwafahamisha umma ni nani kashinda, ni kati ya Chamwino ama Dodoma mjini. Mchezo huu ni mchezo mzuri sana, kwa sababu kwanza moja, unaleta undugu, unatoa tofauti zetu mbalimbali, ziwe za kisiasa, tofauti zetu za kidini, unatuita sisi wote wa pamoja kama wana Dodoma, kama wa Tanzania. Kwa hiyo jambo hili ni jambo zuri, na bahati nzuri zaidi limekuja kwenye siku mwafaka ambao kwa sisi upande wetu kama jumuiya ya wazazi tupo kwenye wiki ya wazazi. Tunaadhimisha miaka 70 ya jumuiya ya wazazi. Na moja ya mambo ambayo tunaenzi zaidi ni masuala haya ya utamaduni, masuala ya michezo. Kwa hiyo jambo hili limekuja sehemu mwafaka kabisa. Kwa sisi tunawakaribisha, lakini tunaomba pia na wapenzi wengine mbalimbali, karibuni siku moja mjionee mchezo huu mzuri ambao mwisho wa siku una washindi, na baada ya washindi wanapata na zawadi. Mimi kwa swala la vijana na wasi vijana kuja kupata michezo, kuja kujihusisha na masuala ya michezo kama hii, kulikoni vijana kukaa kijiweni unavuta bangi, kucheza michezo ya kamari, michezo ambayo kwanza wewe mwenyewe inakuathiri, lakini pia inaathiri nguvu kazi ya nchi. Lakini unaposhiriki michezo kama hii ya kitamaduni, na sasa kutokana na hali ilivyo sasa hivi, michezo hii ya kitamaduni imewekwa na washindi. Michezo hii watu wanapata fedha, kulikoni uende ukacheza kamari wakamatwa na serikali. Ni heri ucheze michezo kama hii yenye utamaduni, mwisho wa siku kuna kitu ambacho unakipata kunacho kama kijana nyumbani. Kwa hiyo sisi si vijana wenzangu na wazee walioko Chamwino, kulikoni ukaa nyumbani, basi tujumuike kwa pamoja. Humu kwenye mchezo huu wa bao ziko elimu mbalimbali tunapata ambazo zinatusaidia kuinua kipato chetu cha kila siku. Nakushukuru. Ezekiel Mamoga ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chamwino Ikulu.
swala la michezo katika kijiji chako likoje? Kwa kweli swala la michezo liko vizuri katika kijiji changu cha Chamwino Ikulu. Kama unavyoona kuna michezo ya asili inachezwa, michezo ya mpira wa miguu vijana. Swala la michezo liko vizuri. Vijana timu Young Talent kutoka Chamwino walienda kuwakilisha mkoa. Kwa hiyo na timu nyingine ndogo ndogo zipo hapa Chamwino. Tunaendelea kuwaunga mkono kwa ajili ya kutekeleza swala la michezo. Maana tunajua michezo ni ajira, michezo ni afya. Maendeleo imefunga goli 3, imefungwa goli 5, imepata pointi 4. Kwa matokeo haya mshindi ni timu ya Ukombozi ambao wamepata pointi 7. Tunawashukuru sana, endeleeni kufanya mazoezi, mechi ijayo ushindani uongezeke. Niende kutoa matokeo ya bao la Kiswahili kati ya Chamwino Ikulu na KDC kutoka mjini. Wenyeji Chamwino Ikulu wamefunga goli 5, wamefungwa goli 11, wamepata pointi 6. Na KDC kutoka mjini wamefunga goli 11, wamefungwa goli 5, wana pointi 15. Kwa matokeo haya KDC kutoka mjini ndio washindi wa mechi hii. Bao la Kigogo. Inaonekana hapa ndo nyumbani. Bao la Kigogo matokeo ni kama ifuatavyo. Nianze na wenyeji Chamwino Ikulu. Wamefunga goli 11, wamefungwa goli 5, wana pointi 15. Na timu kutoka mjini wamefunga goli 5, wamefungwa goli 11, wana pointi 6. Kwa matokeo haya washindi ni Chamwino Ikulu wenye pointi 15. Asanteni sana na washukuru sana. Mpambano ulikuwa ni mzuri, lakini pia kuna wachache ambao kanuni zinawapa shida hata washabiki. Tuendelee kuzoea ili tuendane na kanuni zinazohitajika. Asanteni sana na washukuru sana. Mchezo mwema na siku nyingine na karibuni mjini tena. Natoa wito kwa vijana kwamba wajiunge katika makundi mbalimbali ya michezo, michezo ya mpira, michezo ya asili, na sisi kama serikali ya kijiji kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba tuko tayari kuwaunga mkono pale wanapoonekana kwamba wanapambana katika michezo, na sisi tunafurahi kuona michezo ya mpira mikono, wasichana, wavulana, wababa, wazee wetu kama unavyoona michezo ya asili. Kwa hiyo natoa wito kwamba wajiunge na sisi tuko tayari kuwaunga mkono na kuwasapoti pale wanapohitaji. Hapa sasa imekuwa ni ajira. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheza bure bure, lakini sasa hivi wanajitokeza wafadhili, wanafadhili mashindano haya. Kwa kama kuna mfadhili yuko hapa Chamwino anahitaji mashindano tuliyoyacheza yarudiwe, akaweka kitu kidogo, labda mshindi wa kwanza shilingi kadhaa, mshindi wa pili shilingi kadhaa, anakaribishwa sana. Tutaandaa kanuni vizuri, tutamheshimu sana ili mashindano yaweze kufanyika vizuri sana. Asante. Na imeonekana sasa hivi michezo hii na watu wengi sana. Bao la Kigogo lina watu wengi sana. Tulikuwa hatujajua vizuri sana, lakini kumbe lina wachezaji wengi na wa kiwango kizuri sana. Hali kadhalika bao la Kiswahili. Lakini na bao la Kigogo nimeona kwa mara ya kwanza leo, najua safari ijayo watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa mashindano pale ambapo tunahitaji kukutana viongozi wa huku na huku, msisite kutuita. Ndio kazi za kushirikishana uzoefu wa michezo hii, na ili uweze kwenda vizuri itakuwa ni vizuri zaidi, lakini tuzingatie nidhamu. Mchezo huu sisi tunathamini kila mtu, mzee, kijana, mtu wakati tunamheshimu sana, na tunahitaji kuona kiwango chake cha kimchezo. Kwa hiyo tunahitaji nidhamu ya mchezo tuizingatie sana. Hii ndio inayokuza michezo. Unaweza kuwa mchezaji mzuri, una kiwango kikubwa, lakini nidhamu ikikosekana tunakuondoa kwenye mashindano. Nawaomba viongozi wenzangu, viongozi wa chini na hata wa juu, hakika tujitahidi sana kuwaunga mkono vijana wanapojiunga kwenye michezo mbalimbali, michezo ya kukimbia, michezo ya mpira, michezo ya asili na michezo mingine. Tuwaunge mkono ili kuonyesha kwamba
Kwanza michezo inakomaza akili, michezo ni afya. Asante sana. Kwa niombe tuzingatie nidhamu ya mchezo, tuheshimiane, undugu ongezeke kupitia michezo hii na tusafiri kwenda sehemu moja kwenda nyingine kutumia michezo hii. Mimi kwa kweli kwa leo nawashukuru sana Chamwino Ikulu, mnapenda sana michezo. Mmenionyesha kwamba sasa na mashindano mengine tutakuja kuyafanyia hapa Chamwino Ikulu. Kuna mashindano ambayo tutakwenda kucheza Zepisa kule. Tulikuwa tumepanga tarehe 26 mwezi huu wa 4, siku ya Muungano. Yawezekana timu moja kaalikwa hapa kwenda kucheza kule. Lakini tuna mashindano mengine kwa hali niliyoiona tutayaleta hapa Chamwino Ikulu. Kwa tuendelee kushirikiana, kuambizana, lakini tufanye mazoezi kwa bidii ili tuweze kutoa ushindani wa kweli, ili wafadhili mbalimbali, hata mtu binafsi anaweza kujitolea kufadhili baada ya kuona nidhamu na viwango vya mchezo. Kwa hayo machache mimi nashukuru, niwashukuru. Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.